Jakababa for 1 hour. Oh, it turns on a human by a quarry. Then you siasa kidogo. I think when you want to get up a kila siku. Want to get up a kila siku. Maybe ni dikuwa najua maybe serikali itatusaidia penye hawa walikufa watusaidia. Hakuna kitu yote yenye umetupea. Umetuambia tu unachukua mtu wenyu muende mzigo. Kama unakumbuka huyu msichana alipatikana nusu. Mguu zake zilibaki kwa maji. Wakatuambia watadini watafanya uchunguzi maybe warudi pale kwa re waangalie mamiguu. Tumengoja sasa ni mwezi mbili tulikuwa tumangoja tumengoja kile kitu yote yenye tumefanya tulipata natuambia sikuwa na wasiwasi watasimamia kila kitu ifika Tuesday walitupigia simu watuambia tumemaliza uchunguzi mnaweza chukua mtu wenu tukauliza tunachukua mtu wetu na miguu jumulisha mnafanya uchunguzi na mwenye alishika mwenye kwa nasemekana alikuwa watu pia alitoroka. So I think tukondeli tulikuwa tumesoma nama hiyo namba ni ya ndugu yangu. Kama unaweza tusaidia na kitu yote hatutaki shida na mtu yote. Wale tuchukue mtoto wetu tumpeleke nyumbani. Zote tumwachia Mungu. Nimemaliza hivyo. Wacha niingie siasa Mr. Speaker. Mimi kama Omosh Jakababa mwenye na support William Samuel Ruto inafaa pelekwe madhara pimo kama kuna kitu nzuri. Mwenye na support Ruto inafaa pelekwe mapare apimwe akili yake kama inafanya kazi. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi Kenya wanaumia. Hakuna mwenye nasikia vizuri. Kila kitu imepanda. Wakati Ruto alikuwa anafanya kampeni zake. Alisema vizuri, serikali yake ni ya hasla. Katuambia serikali ya mama mboga. Serikali ya mtu wa pikipiki. Niliona juzi mama mboga na pia wandae. Mtu wa pikipiki ni oparanya. Hao ni mama mboga yenye Ruto alichukua. So imefika sisi kama vijana. Sisi kama vijana. Itakuwa hatuna akili kama tuna support mzee aende kwa kiti. Tuone mbele. Mambo ya ukabila tuachane nayo. Usione ati lazima mtu yetu angalie maisha yako ya kesho. Hata mimi nilijua maybe Raila kuwa president. Sitafanya kazi. Itakuwa kwa nyumba nipige simu. Leta chipo. Leta kuku. Nataka gari. Sasa hivi nimeona wakalini wanateseka hiki na kushinda kila mtu. Kivafute kipanda imepandia kila mtu. Imepandia Jaluo, imepandia Kikuyu, imepandia Mkale. So I think when siku zinaenda raia sisi pia tunakoma akili. Na kumbuka 2007 watu walipigana. Kabisa watu walipigana kabisa. 2013 ilirudi chini. 2017 chini. 2022 ilirudi chini kabisa. 2027 haitakuwa na kitu yote. Tuchukue kura. Mavijana, tuchukue kura. Oza. Ni wakati yetu raundi ni wakati yetu. Yes. Ni wakati yetu. Tuache mambo yako, usiangalie ni mtu wako. Angalia mwenye anakufanyia kazi. Yes. Mambo ya ukabila, tuachana nayo. Hata kama sio mtu wetu, piga hesabu. Anasikia Raila mrudinga na Uhuru mgea Kenyatta. Watu wa Raila hawakuwa ndani. Hawakuwa ndani. Sasa wameungana. Watakula hii Kenya mamalizi. Nani ataongea kuna? Tulijua Raila Amolo Odinga ndiye atatutetea. Ruto msa amemchukua mweko mfuko. Nani kusema tu nani atatetea raia?
Na bado unasikia mtu anapanua mdomo na mtoto wake aende shuleni. Ati William Samuel hadi 2032. Kumbafu wewe. Hata una adabu. Wewe na mkosa 12 unaenda kwa barabara kungoja William Samuel Ruto. Na mtoto wake uko mlango. Wewe ni kumbafu. Hata una adabu. Yes. Sana sana hii party ya ODM. ODM kuna watu kuna ODM kuna watu wa ODM na kuna others kwa ODM wewe mpiga kura wewe ni others eh hawa kwa ODM utaambiwa chukua kura piga six piece unaambiwa piga six piece kutoka president hadi MCA wewe wewe kumbafu yako unafanya hivyo na bado unakuja kulia hapa waje kuangalia chama. Angalia mwenye anaweza kufanyia kazi. Mtu akikwambia ati piga 6 piece, piga 6 piece, mwambie sipigi. Angalia maisha yako ya kesho. Wazee wote nyumbani. Vijana ni wakati wetu. Wazee waende home. Na hii nataka iende watu wa Mount Kenya. Direct. Watu wa Mount Kenya. Tulikataa William Samoei Ruto. Mukasema William Samoei ni mzuri kama pamba. Raila Odinga kaenda huko. Anaambia Raila Odinga utapanda mlima. Raila anapanda ana Teresa. Anapanda na Teresa. Kuna watu wengine hawakupigia Raila Odinga. Hawakutaka Raila. Walipigia Ruto kura. Juu ya wataki Raila akwe president ya Kenya. Aya roundi, Raila sinami ayuko kwa ballot. Ayuko. Na mimi nakwambia hapa bila uoga. Ukipenda unichukie. Mwenye anaweza toa William Samoei aende nyumbani. Kalonzo atakuwa muoga aje. Kalonzo unaweza muuza, hii Kenya unaweza muuza kila mahali. Ukienda Nunyas unaweza uza Kalonzo. Ukiona Mount Kenya unaweza uza Kalonzo. Swali katara hila. Wakisana na mdu yule ni mchawi. Eh hawa. Mwenye mlikuwa matusi mchawi ndio yeye amechukua serikali yenu. Na mtumie akili. Watu wa Mount Kenya. Piga hesabu siku hizi Ruto akienda Mount Kenya anaenda kanisa. Sunday peke yake. Anaomba Eldoret. Anaomba state. Kenda Luo Nyanza maendeleo. Hata tu kumpigia kura. Hiyo kile nafanya iweke kitu kwa kilieni. Aya pesa mnafanya kazi Mount Kenya kwa gari, Homa Bay. Pesa lala Homa Bay. Sitima pia mkanyimo. Sitima pia iko sia. Sasa hizi naoga kila mahali. Baya kwa mahindi kuna sitima. Tunaongea tu mimi baba sasa zingine mimi nakaaga chini mtu anasema oh ati mtu wetu akokuwa serikali. Biggest amekusaidia na nini? Sasa nasikia watu mimi baba mimi natoka Siaya. Naambia ati watu wa Siaya ukisoma kazi ya mwalimu achana nayo. Soma stima. Ati bora tu umejua kusika waya. Kasi direct. Wapi msikia watu wa Siaya. Unasema tu mwingine anasema ati mimi natoka Homa Bay. Tuko na pesa. Na nalala ja. Eh hawa. Inakusana nini? Wabie, wabie. Kwa nini Raila Odinga ya kuchukua? Wabie ukwe. So, ODM. Kuna members wa ODM. Iyo ndio samba yao. Inyo nalima. Ukitoka simu nenda kwa samba yako. We pia kwa ODM, we ni samba ya mtu mwingine. Eh hawa. We ni others. Eh hawa. Sasa hii Raila Odinga ameungana na Ruto. School fees ikipanda hakuna mwenye anaongea. Tusikane. Tuchukue kura. Yes. Tupeleke huyu mtu akutenga Ruto anatenga kila mahali. Kazi yake kusimama kila kwa gari. Ati watu wa mabei muko. Hapa Homa Bay. Nitajenga airport kubwa. Wanasema hey. Uongo.
Ukitaka muongo hii Kenya kushinda kila mtu. Ni president ya Kenya. Yes. Number one. Kuongo Ruto number one. Anaweza kuongo, anaweza kudanganya hadi wachana bibi yake aende. Anakuambia bwana nimeona mtu anakula bibi yako. Na wewe chukua kitu useme ni ukweli. Kulingana vile nakwambia nayo, unasema baadhi huyu jamaa anasema ukweli. Yaani William hakuna mdu mtamu ya kudanganya. Hakuna uongo mingi. Mada nyingine Mr. Speaker nikimalizia. Ima ya mapasta. Pasta ana makosa hata ngapi? Sisi ndio wajinga. Sana sana wa mama. Kama Makenzi alidanganya mloya. Akawacha kukula hadi akakufa. Nani mjinga? Kati ya pasta na wewe. Sisi wewe. Mapasta bwana sahi Kenya ukitaka biashara yenye kuna pesa ni kanisa. Hata mimi niliponea kidogo tu. Mimi ningefumba yapi. Juu niko na sauti na niko na uongo ya kudanganya. Na kwa kanisa tuseme tuongee tu kweli. Uende kwa kanisa mara mbili utoe sadaka unafukuzwa. Eh hawa. Mara wao tunataka kujenga kanisa. Sasa hivi ukiangalia mapasta wengi kuna simu nyingine hapa ya 100,000 kila pasta kunayo. Kutoka suka, yani unanunua pasta kutoka kiatu hadi suti kwa kanisa. So wa kuenda kanisa ni wabaya. Mapasta si wabaya. Sisi ndo tunaenda. Sasa hii kanisa iko kila mahali. Kila mahali kanisa. Unapata ploti moja, kuna kanisa tano. Eh hawa. Ploti na mashamba. Hadi wengine wakatoa unapata mruko kwa barabara na yote mbiki kuna wakikuu. Unapata mruko kwa barabara. Ati Jehovah gospel. Nani ajui Mungu wako? Si kila mtu akona Mungu yake. Enda kwa nyumba yako, piga magoti. Si lazima uende kanisa. Ndio mara mimi nienda msikiti. Kwa msikiti makuna hakuna sadaka. Unaomba unaenda. Unaswali unaenda. So inafaa sisi wa kuenda kanisa nyinyi. Wacha nitoe mimi sio wewe. Nyinyi wa kuenda kanisa. Mtumie akili. Sasa ukienda kwa kanisa umepata kanisa moja. Kuna baby. Kuna pochi la biashara. Wametengeneza baka pochi la biashara kwa kanisa. Kuna baby. Kuna namba ya normal ya pastor. Yenu zatuma nayo. Namba ngapi? 4 kwa kanisa. Ukiingia pale namba. Nyuma namba. Mbele picha ya pastor na bibi yake. Sisi wengine tunaona hizi vitu. Sisi tunaongea kama na Irene kama. Bado mnakuja hapa kusema ati watu wanaolewa. Nani anaenda huko? Si nyinyi mnaenda. Unapata bibi yako umelala njaa. Anaweka pesa. Anapeleka yango jaribu hiyo. Nitamwambia mimi. Ati unalala njaa. Bi unalala wewe unakula mboga. Unapaza wewe umekula wewe kwako. Dakika moja tafadhali. Unapata wewe mwenyewe wewe unalala nje kwako. Sande umeenda umetafuta umekosa. Kwaka huko acha kitu. Ukirudi unapata pasta imekaa kwa kiti. Mkate imepakwa. Samaki kubwa anakula. Pasta wote na bibi yangu. Well. Ati pasta na, yani kwa nyumba yako. Mabibi yenye tuko na hapo. Bado unaambia bibi yako unapata bibi yako hata tunasema wewe ni kumpafu sana. Wanaongea 2 ni ongea.